Wanyuzumia mita kwa Senita wa Embu kauntere ni kivuti ni uritero vangro wa miguunda uriruga mirerito ni Jacob Kaimenyi kuthuthu liovesa ni wataito siya mugunda wa moya ni kukuthiri ambara siya mugunda ili kureto kuma mugundo yu waga wana taito siya mbuwa kuvesa noa akiaria ai makutano kurea rasa manitine kari ya gisiko giki kivuti ni ugetani na ikuona ikari ya moya matia gairo mugunda wana kukuronio makrogome karite mugunda riuyu kama wale wanakamati walifanya makosa kwa sababu ndio nasikia walifanya wakajipatia eh? Na wengine wanataka kuwa wakubwa tena hapa, sivyo? Nimeongea hata nitazidi kuongea na Kaimenyi, title za hapa sipatiwe wale wako na za hizo title. Kama kuna mtu wako kwa scheme awe number one kwa hiyo list. Lakini wale walikuwa naishi pale na niliambiwa kamati ilienda round ikiandika sijui 1400 families. Kila family lazima iwe kwa hiyo list. Miario ya kene nyiti tombaru ni mutongori ya waria enge mbungeri ya Embu na urena ya msio wagesi kukiki Andrew Musakwa. Ule ugeta dhirikari ya Embu kaunti tongore tuni ngavano wa Mbora niwe vatie kuruwa siulia ni kukwerevi ure mugunda wa Mwea Wagairue. Ile ni mambo ya governor wa Mbora na minister wake. Musidanganywe, musijiweke kamba. Tumeweka mashamba kama Embu University iko na 400 acres. Tumeambia Kidumbu kama watu hao wote hawatoshei kata hizo heka, simbaki 200 weka watu huko. Nikasema hakuna heka za Maumau hapa. Maumau kama hazikupewa shamba na Kenyatta, hiyo shauri yao. Sio Wambora kuja kuwapatia. Ile mashamba iko hapa sini ya squatters. Sio ya Maumau. Miarieno yukitirire aturi ya moya maravo ya thirikari kumatethereria masokro migunda yo ire marauga maturite kuo miaka mingi muno. Mugunda wa moya wa ekte angiri mirongo etano na inya na waina isunje inya iria sio nigeria kanao moya karaba na makima. Dennis Fundi, Bugi TV, kume mweno wa makutano.